Serikali ya awamu ya 6 kwa sasa inatekeleza mkakati wa miaka 10 wa uchumi wa kidijitali, na mojawapo ya malengo ni kukuza matumizi ya tehama katika kutoa huduma serikalini. Hatua ya kuja kuzindua mfumo huu leo ni hatua muhimu ya kuendelea kuboresha sekta ya nishati kwa kutumia suluhisho za kisasa za kidijitali. Naomba nitumie fursa hii kumpongeza mkurugenzi mtendaji wa TANESCO na timu yake kwa kazi nzuri hii ya ubunifu ambayo inaenda kuongeza ufanisi katika kutekeleza miradi iliyo chini ya taasisi yetu ya TANESCO. Hongereni sana. Lakini farijika pia kusikia hapa kwamba mfumo huu umetengenezwa kwa wafanyakazi wetu ndani ya shirika, na hii kwa kweli inadhihirisha uwezo mzuri wa wafanyakazi wetu, ari ya kazi na ubunifu wa wafanyakazi wetu serikalini na hususan katika shirika letu la TANESCO. Kwa kweli tunajivunia sana nyinyi kwa kuendelea kutupatia namna bora ya kuendelea kuendesha shirika, lakini vile vile tunajivunia sana kwa kazi yenu nzuri na uzalendo wenu wa kuhakikisha tunaendelea kukuza sekta ndogo ya umeme. Kwa hiyo kwa ile timu nzima nafahamu iko chini ya dadangu Renata Ndege, hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini pia nafahamu kwamba mfumo huu umebuniwa ili kuongeza uwazi, kuimarisha ufanisi na kuvutia uwekezaji zaidi katika sekta ya nishati kwa maendeleo ya taifa letu. Nimetaarifiwa kuwa katika mfumo huu tutaweza kuonesha miradi mikubwa inayofaa kwa uwekezaji katika sekta binafsi, kutoka katika sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na miradi ya uzalishaji na usafirishaji. Lakini vile vile mfumo huu utawezesha taasisi na makampuni binafsi kushiriki kwa ufanisi katika miradi ya ubia kati ya sekta ya umma na binafsi na ule uwekezaji binafsi wa moja kwa moja, pamoja na kuruhusu wawekezaji kujiandikisha na kuwasiliana moja kwa moja na shirika. Serikali ya awamu ya 6 imeendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji nchini. Jukumu letu ni kuendelea kuvutia sekta binafsi kuwekeza katika miradi ya nishati, na njia mojawapo ni kupunguza urasimu, kurahisisha upatikanaji wa taarifa na kutoa majibu yanayohusu uwekezaji kwa haraka. Na bila shaka njia mojawapo inayowezesha haya yote ni matumizi ya mifumo ya teknolojia, na sina shaka kwa ubunifu huu tutaendelea kuleta tija katika masuala ya uwekezaji. Tanzania inapopiga hitaji ya umeme wa uhakika yanaendelea kuongezeka kwa kasi. Kati ya mwaka 2021 na 2025, matumizi ya umeme yameongezeka kwa takriban zaidi ya megawati 700. Lakini kwa mwaka huu wa fedha 2024-2025, sekta ya nishati kwa taarifa ya hali ya uchumi ya mwaka 2024-2025 imechangia katika ukuaji wa pato la taifa kwa asilimia 14.4. Ni sekta ya pili baada ya sekta ya habari na utamaduni, na haijawahi kuwa hivyo kwa miaka 10 nyuma. Yaani tumetoka kuchangia ukuaji wa pato la taifa kutoka asilimia 5.4 2015 na leo tunazungumzia asilimia 14.4 tukiwa mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo ni kudhihirisha kwamba kazi kubwa sana imefanyika katika kipindi hiki cha miaka 4 cha serikali ya awamu ya 6. Na pamoja na jitihada hizi, sisi ambao tupo katika sekta hii lazima tuendelee kufanya kazi kuhakikisha tunaendelea kuimarisha mchango wetu katika maendeleo ya taifa letu kwa kuwa na vyanzo zaidi vinavyotosheleza vya umeme kwa miaka ijayo na kuendelea kuwa na umeme wa uhakika kwa wakati wote. Uzinduzi wa mfumo huu ni ushahidi wa utayari wa TANESCO kushirikiana na sekta binafsi, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, pamoja na washirika wa maendeleo ili kuharakisha upatikanaji wa nishati ya kutosha ya uhakika na kwa gharama nafuu kwa Watanzania wote. Ni matumaini yangu kuwa mfumo huu hautakuwa jukwaa la taarifa peke yake, bali litaendelea kuwa jukwaa la fursa. Ninaamini mfumo huu utatoa mazingira rafiki kwa wawekezaji na utaendelea kuchangia katika lengo la taifa la kuhakikisha huduma ya umeme inapatikana kwa wote kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu. Nduzi tu, bali ni tamko la dhamira ya TANESCO ya kupitia mabadiliko, uwazi na ubunifu. Ni taswira ya azma yetu ya pamoja ya kuiweka TANESCO katika nafasi ya taasisi yenye maono ya mbele, inayoona na dira ya maendeleo ya taifa pamoja na mahitaji ya kisasa ya sekta ya nishati. Dhamira ya utawala bora na uwajibikaji.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, kama bodi ya wakurugenzi ya TANESCO tunaona maendeleo na uzinduzi wa TIMS kama hatua ya kimkakati inayoendana na wajibu wetu wa kiutawala. Bodi imekuwa ikisisitiza umuhimu wa matumizi ya mifumo ya kisasa na bora inayokuza uadilifu wa kurahisisha utoaji wa huduma, kuongeza ufanisi na kukuza imani kwa wawekezaji. Mfumo huu unatoa lengo la kidijitali lenye uwazi ambapo TANESCO inaweza kuonyesha fursa zake za uwekezaji kwa njia inayopatikana kwa urahisi, inayoshirikisha na kwa wakati mwafaka. Kwa kufanya hivyo, si tu kwamba shirika linaongeza ushiriki wa uwekezaji, bali pia linadumisha maadili ya uwajibikaji na uwazi ambayo sisi kama bodi tunaamini na kuyasimamia kwa dhati. Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na internet ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na internet ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi. Tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.